This is a daily hashtag. Hello, what's up? Welcome on the hashtag. Ikiwa leo TBT countdown, huwa tunacheki nyimbo kali zilizotrend kipindi hicho. Darey ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Zitao. Tukende tukacheki kiungo chake cha nafsi yako ambacho kimeshika nafasi ya tatu on TBT countdown. Mapenzi yapo ndani ya moyo, mapenzi tusiyo kusema kwa mdomo, mapenzi tusiyo kila siku pesa, mapenzi. Huyo ni Berry Black. Right now tumetoka check nafasi ya pili. Ni madamu ya wawili mashama waliopendana kwenye hii dunia kama damu na hawa. Kimya njombe esko kina mima. Kuna bonge la pati mazela. Kimya kimya mashuri wamedondoka. Hiyo ni TBT countdown on daily hashtag. Thank you my beautiful people kwa kuwa nami. My name is Darey, behind the camera TDD. This is a daily hashtag.